Sasa alikuwa anataka kukua na mimi kimapenzi. Hiyo kitu inakataa kufanya hivyo, na sasa yeye haisimami. Inainuka kabisa, inakataa. Sasa yeye hataki kujielewa, ni yeye kwa shida, anaanza kunipiga. Hiyo usiku ananipiga, ananifungulia mlango, toka kama hutaki toka. Na kama hutaki nini? Na kama sitaki kukulala naye nitoke. Sasa mimi namwambia shida iko upande wako. Sasa unanipiga mimi, ni shida iko upande wako. Nikienda kuelezea wazazi huyu kijana yako hivi na hivi, ulikuwa unaambia wazazi hii kitu haisimami. Naambia ananipiganga tu, ananilazimisha, na yeye ndiye ako na shida. Hataki kujielewa, shida ni yeye. Sasa ni yeye analazimisha kuwekea kupee vitu na kitu haisimami. Na sasa wewe kama hiyo kitu imekataa kufanya, sasa itafanya aje na imekataa? Angalia, mwili pia inataka, si ndio? Mwili wewe unalamba sukari, unakunywa mafuta, mwili inataka. Mwili inanisumbua. Mwili inanisumbua sasa. Lakini sasa kinabaki tu, hakuna mwenye anaweza fanya. Na kaa tu kama mtu kubwa, nasema Mungu anisaidie tu, Biblia ninasoma. Nisaidie juu ninaona wase wako Nairobi huko ni wakora. Tena kwa mwingine pengine hata yenye anakufanyia hakuna chenye atakusaidia. Wewe unataka mwili unataka isaidike tu, ama pia unataka mzee? Kwa sababu mwingine anatakako tu na Bwire umweko viendo kwa ne umsaidieko tu vitu. So karibu sana kwenye show. Ningependa tuanze show yetu siku ya leo. Karibu sana. Wewe kwa majina ni nani? Majina naitwa Beatrice na Bwire. Beatrice na Bwire. Beatrice na Bwire, karibu sana. Hii ni Bob Shakwila Show. Ningependa basi tuanze story yako siku ya leo. Asante sana kwa kujikakamua kufika na kujikakamua pia kuja kuongea na wana Bob Shakwila. Karibu sana. Karibu sana. Tuanze story yako. Mimi nimezaliwa Busia County. Na nilizaliwa na wazazi wangu wakiwa wote wawili. Alafu baba yangu akakuja akakufa. Na kabla vile walikuwa wameoana, hawakuweza wanaweza kupeleka shule. Sasa nikapitia tu kusoma, ikakuwa ngumu, na nikasoma, nilikuwa tu na uwezo wa kusoma mpaka class 2. Sikuweza kusoma. Lakini ilikuwa ngumu, vile iliweza kunifundisha ilikuwa ngumu. Sasa nikafika kiwango yangu ya class 2. Tumezaliwa watoto wasichana wawili kwa familia yetu, baba na mama. Hiyo ikifika mahali baba alikuja akaaga, nikabaki na mama yangu. Sasa wakati nimebaki na mama wangu kule nyumbani, wakataka kurudisha mama wangu wakati baba amekufa. Mama wangu akaona hawezi kuingia kwa mila kama hizo. Wakati mama wangu alikataa, wakafanya mila zao, wakabomolewa nyumba na mama wangu akatoka. Sasa mama wangu anaishi tu kwa Malandi huko Busia huko Malandi. Ameenda kwa rentals na ni ushago. Pole sana. Sasa baada ya hapo mimi nilikuja kwa mtu mkubwa, nikaoa, nikaenda kuoleka. Nikapatana na mwenzangu, bwana wangu. Tukaanza kukaa, maisha ikakuwa mzuri kama tumekaa. Ili ilifika mahali sasa kunihangaisha mzee sasa. Ananihangaisha aje, ananipiga. Ameniachia maisha ya nyumba, mimi ndio mama, mimi ndio baba. Watoto ni mimi, na tunaishi watu wawili. Wakati hiyo natafuta tena ananipiga, nikitoka huko ananipiga, anakutandika. Mimi natoka kwa wanaume, mimi nimeenda tu kutafutia watoto wangu. Ananihangaisha, ananipiga. Mimi namwambia mimi nilikuwa tu nimeenda kutafutia watoto, nilikuwa nimeenda kutafutia. Ananihangaisha. Hivyo tulikaa na yeye hivyo. Kafika mahali huyo mama akafanya nini? Akaaga, akiwa aliniacha na watoto 6. Huyu mdogo mwenye niko naye. Mimi nikaanza kuhustle tu venye naweza tafutia hawa watoto. Sina uwezo vizuri, sina kazi. Mzee ndiye aliaga? Mzee ndiye aliaga, mimi nikabaki sasa. Sasa mimi ndio kutafutia watoto ni 6.
jinsi ya kupata hiyo pesa ndio nifundisha watoto Imekuwa ngumu. Sasa tulia na Bwire, unasema mzee alikuwa anakugonga, si ndio? Kulikuwa na any chembe, kwa nini yalibadilika ghafla? Nini ilikuwa inasababisha? Ulijaribu kuuliza pengine mama mkwe, majirani? Wakati alikuwa ananiharasi hivyo, akimsumbua hivyo, akanipiga. Hata tukifika mahali kwa nyumba, nikienda kuelezea mama, mbona huyu kijana haka ananifanya hivi na hivi, mama ananiambia tu, wewe tulia tu, vumilia, ni pombe tu inamfanya. Tulia tu, ni pombe ndiyo inafanya yake mwenyewe. Basi muongee na yeye, kama anaweza badilika abadilike, lakini hakuwahi badilika. Na majirani wanasema nini kinaweza kuwa kinasumbua hiyo familia? Sasa majirani nao walikuwa wananiambia kitu kinafanya hiyo familia ikuwe hivyo, ni walikuwa watu wachawi. Sasa maana mimi si kushika hiyo uchawi yao, ndio maana mimi nitahangaika, na ndio bado nahangaika hivyo. Na hiyo uchawi uliwahi kutana nayo wewe? Sasa uchawi si kuwa nilikutana nayo bado, lakini kulingana na mateso yenye nilikuwa napitia mpaka wakati tulianza maisha na huyo mzee, na mpaka akafika mahali akaaga, hiyo nilikuja nikaona huenda inaweza kuwa hiyo uchawi ndio yenye namsumbua namna gani. Basi mzee amefariki, imepita miaka ngapi? Kama miaka 3 hivi. Miaka 3. Umekuwa ukifaulu aje, ama umekuwa ukisurvive aje bila mzee miaka 3? Ni ngumu. Kwanza ulikuwa umezaa naye watoto wangapi? Watoto wako 6. 6, si ndio? Hii miaka 3 imekuaje kwako kama mama? Imekuwa ngumu sana. Na bado ni ngumu mpaka saa hii. Nahangaika na watoto. Watoto wanataka kusoma, watoto wanataka kukula. Kweli. Mimi mwenyewe hata sina kazi. Nahangaika na watoto kabisa. Na umesema huyo mzee alikuwa Mluya? Alikuwa Mluya Maragoli. Na watoto 6. Inamaanisha basi alikuwa anafanya kazi yake vizuri, ama kazi ilikuwaje hii wakati anakuchapa? Hiyo kazi ya kawaida ile ya kitanda. Ya kitanda alikuwa anafanya kazi yake. Hiyo kazi alikuwa anafanya, lakini si ati ile alikuwa anafanya tu, hata alikuwa tunazaa na watoto, lakini ilifikanga mahali hiyo kazi anakataa mambo ya kukunja ama kwa kimapenzi. Hiyo kazi inakuwa inakataa. Tuambie aje, kuna wanawake wanapitia changamoto kama hizo. Nini ilikuwa inafanyika kitandani ndio unasema kazi inakataa? Sasa alikuwa anataka kukua na mimi kimapenzi. Hiyo kitu inakataa kufanya hivyo, na sasa yeye haisimami. Inanuka kabisa, inakataa. Sasa yeye hataki kujielewa, ni yako kwa shida, anaanza kunipiga. Hiyo usiku ananipiga, ananifungulia mlango, toka. Kama hutaki toka, na kama hutaki nini? Na kama sitaki kukulala naye, nitoke. Sasa mimi namwambia shida iko upande wako. Sasa unanipiga mimi, ni shida iko upande wako. Nikienda kuelezea wazazi, huyu kijana yako hivi na hivi. Ulikuwa unaambia wazazi hii kitu haisimami? Nawaambia ananipiganga tu, ananilazimisha, na yeye ndiye ako na shida. Na hataki kujielewa shida ni yeye. Sasa ni yeye analazimisha kuwekea kupee vitu na kitu haisimami. Na sasa wewe kama hiyo kitu imekataa kufanya, sasa itafanya aje? Na imekataa. Na analazimisha. Sasa analazimisha aje? Analazimisha iweke, lakini haiwezi, imekuanguka kabisa. Sasa anaanza kuchapa. Anaanza kunipiga, ananifungulia mlango nje. Ni wewe kweli upo unataka? Yaani hii wakati yes kitu haisimami, wewe unakubali mfanye ngono ama unamwambia isimami jipange? Ngono mmeshatayarishana, sasa mmeshafika pahali kunaanza. Sasa wakati mnaanza hiyo kazi, inafika njiani na haiwezi maliza. Inalala. Mzee analala. Na asha tayari kufanya mwili iko na joto. Sasa inabidi uvumilie tu, kama hiyo joto imerudishe tu chini. Sasa uvumilie, sasa hakuna venye utafanya. Anabadilika sasa ni kukuchapa. Ananipiga, na hata mtoto kama ameamka hataki kuelewa. Yeye anaendelea kufanya hizo vitu zake, na mtoto analia mpaka hata majirani anataka akuwe na weke mapesa, na hiyo kitu inakataa. Yani mzee mti imelala na anataka. Sasa kama imelala itafanya aje? Hakuna venye inaweza fanya. Kweli. Hakuna. Na anakupiga na kufungulia mlango, na akishafanya hivyo anatoka kwako.
anakwambia, anakufungulia mlango, toka kama utaki au utoke uende. Sasa nashinda mimi si shida haiko upande wake, shida iko upande wake. Pole sana. Mama, sasa niambie, safari ya miaka 3 mzee hayuko, umekuwa ukijitosheleza aje kimwili, joto za mwili? Juu tunaelewa mzee ametoweka na amekuwa amekuzoesha, hata kama unasema mti ilikuwa inalala wakati mwingine. Wewe saa hizi najua watu unajua huko kwetu tunasema moyo kuwa henya, si ndio? Handi zimoni zilodi. Mzee akikuja anakutaka, anakuambia na Bwire nataka vitu. Wewe bado ama mambo iko aje? Tueleze. So unajua hiyo ni changamoto zenye naona. Hata huwa naona hizo changamoto. Kweli wananitaka. Sasa nikiangalia niko na watoto wadogo. Wacha kuangalia mtoto, angalia mwili pia inataka, si ndio? Mwili wewe unalamba sukari, unakunywa mafuta, mwili inataka. Mwili inanisumbua. Mwili inanisumbua sasa. Lakini sasa nabaki tu, hakuna vyenye naweza fanya. Na tu kama mtu kubwa nasema Mungu anisaidie tu, Biblia ninasoma. Nisaidie juu ninaona wase wako Nairobi huko ni wakora. Tena kwa mwingine pengine hata yenye anakufanyia hakuna chenye atakusaidia. Wewe unataka mwili unataka isaidike tu ama pia unataka mzee? Kwa sababu mwingine anatakako tu na Bwire umweho viendo kwa ne umsaidieko tu vitu. Sawa, wengine wanataka tu, lakini sasa utaenda nao na hakuna chenye watakusaidia, hata hakuna pesa atakupatia, labda amekumwagia tu magonjwa. Si unajua pesa sasa hiyo ni ukahaba. Na Bwire mzee ako na joto, na wewe pia umejua mzee alipoteza miaka 3 iliyopita, na mwili pia inataka vitu bila hata hiyo pesa kukutuliza tu. Sasa hiyo bado naomba Mungu. Kwa hiyo joto inanisumbua kweli, inasumbua. Lakini hiyo ndio naomba Mungu sasa, naombanga Mungu, namwambia Mungu nifanye nini yake, nifanye nini Mungu. Hii miaka 3 yote na Bwire umekuwa ukiambia tu Mungu nielekeze, na anakuletea yako, ama hakuna mwanaume anakuja? Mungu kuelekeza ni kuletea mzee mzuri. Tunajua kuna hata wazee wengine wenye wamefiwa na wako tayari kuleta bibi. Sasa hiyo mzee hiyo ya kuniletea bwana, hiyo sasa shida na watoto 6 au msata nikubali na wao watoto 6 wote. Wewe ndio unakataa kusikia mambo yao. Sasa nashinda watoto 6 wote, msata kubali na wao watoto 6. Sana kwa tu Mungu. Watoto pia anaweza nisaidia nipate tu angalau vile nisakuisha hao watoto, walishe na wanasoma. Haya, turudi nyuma kidogo kule nyumbani kabla hujatoka. Unajua huko Western sana sana kwenye umesema ni Maragoli, right? Wanasemanga mkwasi Maragoli alafu walinua Busia. Wanasemanga mkwasi ni Singutsa, si ndio? Hawa kukusumbua kidogo mandugu za mzee vile alifariki? Mandugu za wakati bwana alifariki, mandugu za wazee walitaka kunirudisha, ati nifanye mimi na wanirudishe nikuwe bibi yao. Nikuwe bibi yao, nichukue kama kuwa bibi yao vile. Wanasema sasa vile bwana ameenda, sasa tukuchukue tu sasa. Sasa hiyo ndio nilikuja nikaona ngumu, hasa bwana anga ameenda. Tena sitaki tena msemeji anga anirudisha na kuna familia. Bibi yake hata akisikia tena tu amekuja kwangu, hatutaweza kuelewana nao. Sasa wakanichukua kabisa mpaka wakanifukuza nyumbani. Sasa mimi nikatoka. Ulikataa? Nilikataa. Sasa ndio mimi kaniambia kama nimekataa sasa ndio kanifukuza. Pole sana. Sasa unasema hii miaka 3 umekuwa unaomba tu Mungu? Naombaga tu Mungu tu. Kwa mapenzi kwa naomba tu Mungu anisaidie tu. Mwili ikitaka tu wewe unaenda kwa Bible. Mwili ikitaka. Na Bwire nataka uangalie kamera utuambie tu ukweli. Sisi hatupendi uongo. Mwili kama inataka huwa navumilia tu. Navumilia tu kweli, navumilia. Unavumilia aje? Naambia tu nyamaza tu. Mwili tulia. Sasa umeweka mwili kando, umesema ni Ndio naongea hivyo kwa sababu kuna wanawake watch wako kwa shida kama hizo, wamefiwa. Haya mambo mimi hutaka kuyasema plain yalivyo, ndio wasikie kutoka kwa wenzao namna na ambavyo wanapambana na hali za. Usikue pengine wewe unajua tu vizuri mimi niko na carrot mahali,
na unakuja kuambia watu niko na Mungu mahali. Unataka uangalie kamera uambie watu ukweli. Watu wanakutaka, lakini sasa ukiangalia maisha sasa watoto 6 wote tena wanaanza kutafutana na bwana wengine. Sasa unaona hakuna. Unajua wewe uelewi hii kitu tunasema ya kutuliza mwili, si lazima ati mzae watoto. Saa hizi kuna protection zinaitwa condom, si ndio? Unaenda tu kutuliza mwili. Wewe utakataa tu mwanaume hivyo na miaka 3? Si unaona ni ngumu? Ndio tunataka unatuambia ukweli. Hawa wanawake pengine wenye wamejaribiwa na shetani, wametafuta carrot mahali, wasikie unaweza jisimamisha kama mwanamke bomba. Mimi nimekaa tu kama mwanamke. Wakati bwana amekufa nimekaa tu. Wow, that is good. Kweli. Haya, niambie sasa, maisha imekuaje kando na hayo mambo ya mwili na nini? Maisha imekuaje sasa mpaka saa hizi? Maisha ni ngumu. Ngumu sana. Jinsi ya kutafutia hawa watoto ni ngumu, na nimerudisha nyumba nataka nilipe. Kweli. Watoto wanataka kusoma, wanataka kukula. Sasa maisha ni ngumu sana. Ngumu kwangu, hata jinsi ya kusomesha watoto imekuwa ngumu. Sina kasi ni ile kuenda tu kukaa kwa mawe. Na mtu akinitia yako tu kimradi uniende. Sasa maisha imekuwa ngumu kabisa. Kweli. So mtu angetaka pengine asaidie na Bwire, umekuja umetuambia mambo yako, changamoto zako za maisha vile imekuwa tough tangu uzaliwe, ndoa. Mtu atakupata kwa nambari gani ya simu? Nambari yangu ya simu ni 07 28 26 Majina ni Beatrice na Bwire. Asante sana, Mungu akubariki. Na watazamaji pia asanteni. Mimi hupenda kuchambua mambo vile yalivyo. Kama pengine una feel tumekosea mahali, tusamehe, lakini mambo lazima tuyalete kinagaubaga jinsi yalivyo hapa Bob Shakwila Show, raw and cut and edited. Karibuni sana wakati mwingine, hadi wakati mwingine tutakapopatana tena na Bwire kama mmemsaidia. God bless you na Bwire, na asante sana kuchukua kipindi hiki kuja hapa. Kwa watazamaji, endeleeni kusubscribe na kuturn on bell notification. Bye bye, God bless you.